Naona mnapendana. Mnaweza tuambia mapenzi ni nini? Mapenzi ni kama unyambo. Mapenzi inakujaga na force. Kama yetu saa hizi ndio imeona imekuja. Ndio unaona saa hizi tunapendana hivi. Unaona? Lakini after some time mapenzi inaisha. Kwa hivyo ukipenda mtu, hakikisha unafanya vitu zenye mnataka at that time, wakati mapenzi iko juu kama yetu saa hizi. Na utuondokee bwana. Tunataka kujie nice.